imagine. Declaration ilifanywa na Senate. Kila mtu amejua ya kwamba governor akiwa ana delegate nguvu kwa deputy governor, lazima afanye voluntary na awe imeandikwa. Hakuna authority yote nilikuwa nimedelegate kwa deputy governor. Iko tayari kufanya kazi na kila mtu vile tulikuwa tunafanya mbeleni, na kazi itaendelea kama kawaida. Ile kitu tu mimi naambia watu ya Kiambu ni ya kwamba tuendelee na kufanya kazi mpaka muda wetu ukwishe. Watu wa Kiambu wataamua baada ya 2020, baada ya muda wetu, ni nani ataendelea kuwa gavana wao.